tabarira ya Jeremiah Shito omothe iramureka rugano rwa mwanake uyu. Okay, kwa majina naitwa Jeremiah Mwitarange na zaidi yote ya zaidi yote nimeokoka na Yesu ni mwokozi katika maisha yangu. Nilishikwa nikiwa 23 years. Ambayo wakati hiyo ilikuwa ni 2011, nilikuwa na 23 years. Na unaweza piga sababu kuanzia 23 years hiyo ni 2011 mpaka saa hii. Which means almost saa hii niko na miaka 34. Naelekea 34. Na kwa hiyo 34 ukiongeza miaka 4 imebaki. I think hiyo ni 38. Maisha ya jela siwezi sema ni nzuri. Ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu hakika maisha ya jela si rahisi kabisa. Inahitaji kitu, jambo la kwanza wewe kuwa na tumaini katika maisha yako, kwa sababu ukikosa tumaini maisha ya gereza itakuwa rahisi kwako. Mwanake huyo aratideka kehokia miaka 10 jela na oheto hamwe na mudoge. Ndio hapo sasa ndio nikastakiwa na kesi ya robbery. So hiyo kesi ya robbery nikaendelea nayo kwa sababu sikuwa pia na uwezo wa kuweka wakili. Nikang'ana na tukivi yangu hivyo na hadi ya mwisho nikafungwa hukumu ya kifo. Na tukiwa na huyo mzee. Na nikaletwa hapa main. So kakaka hapa main huyo 2012 kwa sababu nilifungwa tarehe 30 mwezi wa 4 2012. Kakaa hapa hiyo 2012 yote, 2013 kuna kuaga na transfer katika idara ya magereza ikanichota paka Naivasha. Kakakaa Naivasha 3 years and a half. Nikaomba ofisa in charge wa ambaye alikuwa Naivasha kwamba ningependa nirudi huko mimi nifuatilie kesi yangu kwa sababu nimekaa sana na ijai niita. So ndio akaniruhusu nikakuja. So wakati nilikuja 2016 mwezi wa 6 hapa kuile kujaribu kufuatilia kesi, kwa bahati mbaya accused yangu akakufa sababu yeye alijaribu pia kufuatilia lakini akashindwa. So akaamua tena kurudi Naivasha. So aliporudi Naivasha akakufia huko. So ikabaki mimi peke yangu kwa hiyo kesi. So alipokufa hiyo report ilifikia kama jana ameaga. So siku kama ya leo ndio kwa kuja signal kwamba anatakana kutinta the fulani ambao ni ya pili ya hii kesi ambaye imeweka jela sasa hivi. So nilipoendelea na hiyo kesi nikaendelea na appeal ndio ikarudi kanifunga ikaniondoa ile hukumu ya kifo kanifunga miaka 10 ambao sasa na serve hapa sasa hivi jela nimekaa miaka hii saini ya 10. Na kwa ile kifungo mpya nilipewa nyingine hii ambayo miaka 10. Tena kwa hiyo kifungo nilikuwa nimekaa death sentence nilikuwa nimesukuma miaka 9. Na hiyo miaka 9 ilikuwa ime 2019 ilikuwa imejaa 9. So 2019 mwezi wa 5 nilikafunga miaka 10 na kwa hiyo miaka 10 ikakuja remission ikapunguziwa. Sasa ikakuwa na imebakisha miaka 5. Na kwa hiyo miaka 5 nimeshasukuma kadhaa imebakisha miaka 4. Oyo kile akia murehire jera niwe kinae ni araubora. Kile ambacho kilileta jera ni kwamba ilikuwa na hustle tu hapa Nairobi kwa ile njia trika hapa na pale na pale. Na kumekuwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu. Na sote tulikuwa tunafanya naye kazi hapa Nairobi alongside Uraiway. Lakini before hiyo nilikuwa kwa crime, nilikuwa naibia watu. Kisa saa mchana ndio nilikuwa na wasiwasi tu kwa hiyo barabara alongside ya Uraiway. So huyo mjamaa alikuwa na hiyo ilikuwa ni base yake alikuwa na asolia hapo eh. So nilipokuja na mabest yangu nilikuwa naibanga nao usiku. Kwa ile harakati ya kuwaso kwa hiyo barabara tukakuwa sasa tukaingia hapo sasa hata sisi tuna tukakuwa kitu ya kutega uchumi. Basi tuna asolo hapo. Sasa yule jamaa alipo tuona tumekuja akatuuliza ni kwa nini umekuja kwa base yangu. Sababu hapa ni mimi, hapa ni maeneo yangu. So tukamwambia hapa tukamueleza Nairobi ni ya kila mtu. Hakuna Pacific ya mtu, hakuna base ya mtu. So hapo ndio tukaanza kutokuelewana. Lakini ilikuwa the first time tukamnyamazia. The second round tena akakuja hivyo na alikuwa ni mtu wa kulewa. So round ya 3 juu na nilikuwa na maasira zangu.
na tulikuwa na jamaa mzee fulani alikuwa ni accused, alikuwa anaitwa Geoffrey Mthoka Munyao ambaye ni one of my accused katika hii kesi nilileta mahali hapa. Na tulishikwa na yeye tukafungwa na yeye. So alikoroshana huyo mzee wakapigana akamwacha akanikuta. So alipokuja kwangu mimi nikampiga ngumi ya side moja hapa mene ukatoka mbili. Na hapo hapo kulikuwa na kunakuwa na magari zinabebea pale za kwenda Lang'ata. So wale makaga wakamwambia huyu jamaa amekuumiza na inahitajika uende kwa mripoti saa hii. So tulipoona hivyo sisi tukapotea, tukatoroka. Baada ya miezi kadhaa yeye alipoenda akaripoti station na akasema kwamba amepigwa. So the second round nikakutana nikiwa peke yangu, nakutana naye nikiwa peke yangu. Tena nikamwanda nikamshika mashati nikamuuliza wewe ndio wewe ulituanza. Inakuwaje umeenda kutureporti? Na yali wewe ndio ulituchokoza. So hapo nikampiga akasaidiwa na Kanjo. Waiyaga adwatea mwanake huyo. Before nishtakiwe na nishikwe ilikuwa nafanya crime. Nilikuwa nilikutana na vijana kama kadhaa wakaniengage kwa crime. So lakini the first time nikakataa. Lakini vile maisha lazidi kuwa ngumu ndio nikaingia nao. Sasa ikakuwa napiga tunafanya kazi hii crime ya Ngeta. Na ogoshoka unyito atea. Karudi kapotea baada ya miezi mbili. Sasa nikoje nikashikwa baada ya miezi mbili, nishikwa mwezi wa sita. Na sipo niliposhikwa nikapelekwa niliposhikwa tulikutwa mahali pale. Hiyo opposite kuna na kiti za Kanjo pale opposite hiyo kanisa ya Nganga. So hapo ndio tuliweza kushikiwa, tulikuwa majamaa wanne. Na tulikujua na maaskari na wako walikuwa wamevaa civilians. So sisi hatukujua na maaskari, tulifikiria labda ni watu matajiri tu wamekuja na wanataka watu wa kazi. So tulipouliza unafanya kazi gani hapa nyinyi? Tukamwambia sisi tunafanya kazi hapa na breakdown na pale hapo opposite unakuanga na breakdown hapo kwa hiyo fence ya Uhuru Park. So tukamwambia tunafanya kazi ile breakdown katika hii barabara kuamua magari. Kasawa ni sawa, tungependa tufike na nyinyi kwa ofisi zetu. Alafu mtarudi. Tukashukuliwa hivyo hadi station hii ya Parliament Post. So tulipofika mahali pale ndio tulikutana tukawekwa kwa cell. Baada ya saa mbili tukatolewa kwa cell tukawekwa hapo chini kando ya OB tukakaishwa chini. So hapo hivyo ndio niona ule complainer ambaye alileta mahali hapa. So na ule mwenzangu tulishirikiana naye kumpiga. Tulishikwa naye siku moja naye tulishikwa naye wakati mmoja. Nikamuuliza unakumbuka ule mjamaa ako pale kando? Akasema ndio, ni kweli. Ni yule tuliyema tulimpiga. Sasa alipoitwa akaulizwa wale watu walikupiga na wakakuibia kwa hapa. Akasema ndio. Ni nani na nani ni huyu na huyu? Akaulizwa kwa hivyo hawa wawili au wajui? Akasema ni hawa, mimi siwajui. Mimi niko na shida na hawa watu wawili. So hawa wawili wakaachiliwa wakaenda. Sisi hapo hivyo ndio hiyo kesi ilitubeba paka na waleo. Mwanake huyo arauga mutorere wake wathukire kumana na ureri muru. Familia pia ilichangia mimi nikuwa gerezani na nikuelekea kadingia katika crime. Kwa sababu mimi nimelelewa kwanza na mzazi mmoja ambaye ni mama. Na katika ile maisha ya kuweza kuwa grow ilikuwa ikakuwa mgumu, ikakuwa magumu kwa sababu mama vile alikuwa anajaribu kuhustle pia nisome. Ikakuwa ni ngumu kabisa na sawa na vile zidi kugrow ikakuwa nazidi kuwa ngumu kwa sababu mama yangu alikuwa ameolewa na niko na dada yangu wawili na bro. Na so mimi ndio wa nne. So na kati ya babu mimi nilizaliwa, sasa hapo mother alidivorce na mzee. So hapo ndio challenge nikaanza kuingilia maisha yakakuwa magumu. Na at last sasa ikafika mahali ile nazidi kuwa mkuu ndio naona maisha yanakuwa magumu. So mimi nikaamua sasa nikutoka nyumbani kwa sababu maona mama imekuwa maisha yamekuwa magumu, mama anahangaika. Nikaamua sasa nitoke nje niende kujitafutia. Ndio hapo nilikwanza nikajikuta town Eldoret. Pale town Eldoret nikiwa kajingi nikakuwa sasa street pale kwa miezi kadhaa. So kutoka pale Eldoret ndio nikajikuta Nairobi. So hiyo ndio maisha pia ikakuwa magumu ikafanya ikakuja Nairobi. Na zaidi yote nikaingia wa crime. Na nonyende kwira andu aria ona athuri na atumia yu muhikanitie ngwire gutigana kwanyu no gukosi
no kosi ciana cianyu ikure na muturire muru muno na kugie na thina muinge muno uguo na riria muramenana mukienda gutigana mwambe mukabariu nginya ciana cianyu mugucitigaha tondu to mwendona gutigwo gwake nikuo ni undu wa kwaga njira ndari na mataro enamo riu atuika mwana mwana utangimenyeka ni atia akiingirana na ciana ingi njuru akaingira thiini wa kambuni njuru tondu mundu uyu ri ni agire uhoro wa father love ni agire mother love mwana uyu agakura kindu kiuru muno na maundu marathii makarikirira tugakora ciana citu cii njera ugakora ciana nyingi ona andu mena miaka minini ndona ingi muno meguku wazazi pia ndio wanachangia pia watu wengi wako gerezani kwa sababu wanapokosana hiyo wanapokosana katika kwale kwa nyumba pia ina affect watoto na kana na hiyo pia company inaweza kuwa na company pale nje ama yoyote na hiyo company ikupeleka pale fulani ambapo katika ikuingiza katika janga la makosa ambayo huwezi toka. Kuna company ambayo inaweza kuletea mafanikio katika maisha yako na kuna company ambayo inaweza kuingiza katika moto ambayo huwezi jitoa. Ona kwa noroguo jera ne mutaithetie kugaruruka. Before singeweza kujoin nini institution yote ambayo ya industry kwa sababu hapo nyumbani nilikuwa na serve kifungo cha death sentence na death sentence ungeweza kuruhusiwa kwenda industry kujifundisha kazi yote. Ile kazi tu ile kitu nilikuwa naweza ruhusiwa kufanya ni kusoma. Kwenda shule ukasome. So last 2017 wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kutucommit from death to life. Hapo niliweza kupata nafasi sasa kuingia industry nikajifundisha mechanic kutengeneza magari panel beating. So nikaendelea na hiyo kazi kujifundisha. Baadaye ndio nikaweza kutolewa kwa nikaleta hapa kabla nimalize hiyo masomo. Na zaidi yote pia mimi bado ni musician, nimekuwa talented na kucheza instruments za music. Naweza cheza keyboard. I'm also best in the drumist, bass guitar pia nacheza. Kuimba pia naimba. Kupiana word pia niko fiti. So hizo vitu zote nimejifundisha pale jela main. Huwa sometimes huwa najiita kamkunji katika maisha yangu sababu hakika nikitazama ile mienendo ile njia ambayo nilikuwa naelekea ama ile mwenendo nilikuwa imechagua huwa nasema kwamba singelikuwa siko hai siku ya leo. So huwa nashukuru pia gereza kwamba gereza ni turning point. Gereza na kwa njia nyingine ni turning point ya mtu kwa sababu ya kuja kukaa chini kujielewa. Kwa sababu mavijana pale wengi kuna njia mtu huwa anachagua kufuata. Lakini wakati ambapo anachagua njia ajuangi mwisho wake itakuwa aje, ajuangi matokeo itakuwa aje. So kuna njia unaweza chagua ufuate, matokeo yake ikuwe ni kifo, ikuwe ni hasara maishani mwako, ikuwe ni kilio na zaidi yote na mahangaiko. Na kuna njia unaweza chagua ikuwe ni itakuletea faida na baraka katika maisha yako. Arena mukana kuri beo jethe. Jambo la kwanza, crime si poa. Kwa sababu crime inaweza kufanya maisha yako yote yaishie gerezani. So ningependa kuhimiza wale ma boys wenzangu ambao wako pale nje ambao wameengage kwa crime. Na wewe ukiwa mahali pale nje umeamua crime ndio chaguo lako ama kitega uchumi katika maisha yako, jua kwamba gereza mwisho wake itakupeleka gerezani. Na gerezani maisha yako inaweza ishia mahali pale. Wewe kijana ambaye uko mahali pale nje, wala mzee yote ambaye umejinikeji kwa crime, jua kwamba crime haina malipo. Maybe unaweza kosa kuletwa gerezani, lakini unaweza kosa kuletwa gerezani lakini upigwe risasi. Na kipigo risasi mwisho wako itakuwa imeishia mahali pale. So imizo kwangu kwa yeyote ambaye uko pale nje unafanya crime, ni vyema ukawache crime ukatafute kitu nzuri ambayo inaweza kuinua maisha yako.
Unaweza anza hata na kuuza biscuit, unaweza anza hata na kuuza mahindi. Hata kazi yote ambaye ni nzuri. Kwaga korora ciana citu. Niguo kurari ndi ciana ingi ikaingira ukoraini tugakora twina mikora meingi na no ithuge turaiyo. No ne that poor parenting. Jetago Simon Kibe na eyo ni tafarira ya jeraine citu kuma jeraine nene ya arume ya Kamete Medium. Woko mushiwa Nairobi.